Kikosi cha Singida Black Stars kimerejea kwenye njia za ushindi baada ya kuichapa Mbeya City kwa mabao 4-1. Mchezo ambao ulipigwa jana Jumapili kwenye dimba la Tanzanite Kwaraa kule Manyara. Mbeya City walitangulia kupata goli mapema kipindi cha kwanza kupitia kwa Vitalis Mayanga, lakini upepo ulibadilika baada ya magoli ya Emmanuel Keyeke, Mosi Ndumumwe na mawili ya Ibrahim Imoro kupeleka msiba mzito kwa vijana hao wa Maxime. Ushindi huo unaifanya Singida Black Stars kupanda hadi nafasi ya 6 kwenye msimamo wa NBC Premier League ikiwa na alama 22 baada ya kucheza michezo 14. Bwana Vitalis Mayanga, watoto wa Uswahilini wasema alichokoza nyuki. Yaani kaenda kwenye mzinga wa nyuki. Kati ya jiwe kwenye mzinga wa nyuki. Au kijiti kachokonoa. Asa na alizeti. Na alizeti na nyuki ndugu. Alizeti na ni ndogo moja. Naam, mchezo huu kipigo hiki cha mabao 4 kwa moja. Kinga. Kwako wewe. Mbeya City wanashukuru kwamba pamoja na kufungwa lakini bado wamebaki nafasi yao ile ile. Unaona, nafasi ya 3 kutoka chini. Lakini mechi mwanzoni niliona kama vile wameipatia kipindi cha kwanza walivyokwenda. Walikuwa kama wameipatia, wameshika vizuri. Sasa nikashangaa kipindi cha pili wachezaji wakaonekana kama wamechoka hivi, kiasi ambacho unajiuliza kitu gani mpaka wakaondoka mchezoni kiasi. Kama ukiangalia goli la pili wanafungwa. Goli la pili ile wanafungwa, yani unaona wachezaji wanaoshambulia wako 5, mabeki wako 3. Yani umepigwa tukio ngoja kwanza. Umeona watu wameduaa kule juani. Yani kuna watu wanashangilia lakini wenyewe wameduaa. Yani shuti je angeduaa au kuduaa. Unaona ile goli? Ngoja kwanza Kinga Mkono. Unalikumbuka goli bora la CAF msimu uliopita? La Clement Mzize. Alikuwa Clement Mzize. Halitaki kufanana na hili lakini nataka kufanana na hili. Lile la pili ndo linafanana zaidi, alofunga la pili ambao lilikuwa la 4. Unajua goli la shuti mara nyingi kipa anakuwa mara chache sana umkute kipa kwenye nafasi yake, kwa sababu kwanza anaamini ule mpira ulikuwa mbali. Akaamini kwamba ule mpira bado kuna movements nyingi pale. Lakini sasa mchezaji akavuta, akachungulia, akaona mimi naweza, akaweka, imekubali siku yake nzuri, misuli imekaa vizuri, kaamka vizuri, kalala vizuri, kapiga shuti, imekwenda kuwa goli. Unaweza kumlaumu Kakolanya lakini kwa namna. Goli la pili vivyo unaona kwanza alipiga shuti, Aucho alipiga shuti likagonga ukuta. Ivurudi ikapigwa tena nyingine ikagonga, ikamkuta tena Imoro akapiga shuti la namna ile. Umeona? Kwa hiyo ni matokeo ambayo ni magoli mazuri. Na tunawasifu Singida kwamba wameamka kutoka kwenye kipigo cha Simba, wamerudi kwenye mchezo na mechi ilikuwa nzuri kwao, wakaibadilisha kwa vile wanavyotaka wao. Lakini tuliona kuna penalty ambayo walipata ya kusawazisha goli ambayo kafunga Keyeke, ndio ile inafanana na mazingira ya penalty ambayo ingekuwa huko mazingira mengine. Ambayo nini wewe, mbona wewe ambayo unaitaka sana? Ambayo nini? Kwa hiyo umeona kabisa kuna mchezaji yule Mosi ameangushwa kwenye eneo. Mazingira yanafanana vile vile na ya Dube alivyoguswa. Mwamuzi huko akafunika, watu wakasawazisha, mechi kaendelea. Unataka kusema kwa nini nani mwamuzi si kuona? Hiyo kwa kuona ile kule mwamuzi kaona. Sasa lazima tuheshimu hiki kitu. Tumesema kila mtu anakosea kwenye kazi yake. Kwa hiyo yule kule alikosea, huyu kwa alipatia, kwa hiyo maamuzi yakaendelea sawa. Michael, magoli mawili ya aina moja. Yes. Mkongwe Beno Kakolanya anafungwa. What's your take? Wewe kwako unatazamaje hilo? Ya magoli ambayo yamefungwa. Na ukumbuke kwa mfano kuna attempt ilifanywa na Keyeke ya kwanza. Mpira ukagonga mtu ukarudi. Aka attempt Aucho. Ukagonga watu ukarudi. Alafu ndio inakuja kufungwa bao na Emoro. Yaani walizungumzia lakini walizamilia ubaya. Hiyo mbona uzungumzie? Si ushaisemea kwamba hii ilikotakiwa, hii ni penalty kama ambavyo ilikuwa inatakiwa wewe ya pale usiku. Au umesemaje? Sawa. Au host unasemaje?
Mimi nimekuuliza swali au alikuwa anauliza kuhusiana na hili. Mimi nimekuuliza swali la ukongwe wa Beno Kakolanya. Ndio. Yaani unajua sababu uzoefu unakufundisha vitu vingi sana. Nimeanza kukwambia hizo attempts 2 ambazo zilifanywa na zote zikawa zimezuiwa. Beno Kakolanya how comes hakustuka? Yaani ni attempt ambazo unaweza kusema ni kama Singida kwenye ile shambulizi walikuwa wanapanga kumaliza kwa njia ile tu kwamba sisi tutashoot tena, kwa sababu mtu wa kwanza aliattempt kwa kushuti kutokea mbali, walinzi wakaenda ka block hilo shambulizi. Shuti la pili pia ambalo alikutana nalo Halid Aucho naye pia aka attempt, bado kukawa na walinzi ambao walikuwa wanaweza kublock, lakini shuti la tatu ambalo alikwenda kupiga Iba Mimoro likawa ni gumu kuweza kuwa blocked na likawa limeenda moja kwa moja kwenye nyavu. Beno Kakolanya unaweza kuona jinsi ambavyo alipata tabu kwenye lile tukio, achilia ile maana ile unazungumzia goli la 4 ambalo ndo lilikuwa na hizo attempt 2 kabla ya kuwa goli lenyewe kwa shuti ambalo alilifunga Ibrahim Mimoro. Unaweza kuona kwamba wakati zile attempt zinaanza kutokea, shuti la kwanza wakati linapigwa tayari kulikuwa na movement ambayo Beno alikuwa anaifanya. Unaona hapa amedondoka ya kwanza na anarudi. Ya kwanza ameenda. Ya pili wakati imepigwa na Halidi akawa anticipate kwamba shuti zinapigwa huku niende nalo. Wakati ameenda shuti alijaja umekuwa blocked, yeye ndo anajikusanya na nyanyuka, mtu mwingine akakutana nayo tena. Hajekaa vizuri kwenye position. Yaani pale unasema positioning yake haikuwa bado haijasettle. Hakuwa amepata hiyo room kwamba naweza nikajiposition hapa mpira nikawa nauona kwa 100% niweze kuchagua either ni ushiki ama ni usave, nifanye ile diving ni upe daraja tu toke nje. Kwa kabla hajaamua hivyo tayari shuti limekuja tena kwa mara nyingine. Likawa ni goli. Of course unaweza kusema kwa level experience kuna nyakati ambazo unatamani kuona pengine uzoefu. Unaona hii huyo wakati anajaribu sasa kurudi akae kwenye position, imepigwa tena shuti limerudishwa kule ambako alidondokea mwanzo. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo alikuwa anapata tabu kwenye kuamua kwamba nifanye nini kwenye kuokoa hilo shambulizi ambalo lilikuwa linakuja kwenye lango lake. Amefungwa magoli 4, lakini unajaribu kuangalia kwamba haya magoli 4 ambayo amefungwa kwenye goli kama hili utatakiwa tu kumsifia Imoro kuliko kumlaumu Beno. Singida ana pointi 22 baada ya michezo 14. Unafikiri kwa quality ya Singida, kwa hadhi walionayo, wanaonyesha kile ambacho kweli walikuwa wanakistahili? Kwa sababu michezo 14 maana yake ni kwamba walikuwa wako katika possibility ya kuwa na alama 42. Wako karibu nusu ya hizo alama. Na kwa hali ilivyo Yanga na michezo 14 ana pointi 36. Kwa unaona ni ushindani, asingeweza kushinda michezo yote. 36 hizo point alama 6 tu hizo. Nyingi alama 6 ndio hajazipata. 20. Kwa Singida wajua ilianza msimu kama haikuanza vizuri, lakini sasa hivi naona ameanza kukaa kwenye mstari. Na hapa katikati amepita kwenye mechi ngumu. Alifungwa na Yanga, akaja akafungwa na Simba, umeona. Kwa hiyo ni kipindi ambacho anajitengeneza upya. Na hivi anavyokwenda na mechi inayokuja anacheza na Prison ambao na wenyewe ajitafuta. Kwa hiyo nadhani kwake nafasi nyingine ya kuokota pointi na kusogea pale juu. Kwa sababu lengo la Singida unaona kabisa wao kuwa miongoni mwa zile timu 4 za juu. Si hasa ubingwa, lakini kuwa miongoni mwa zile timu 4 za juu, na msimu ujao ikiwezekana ashiriki tena kombe la shirikisho kwa mara nyingine. Ashiriki akashindane. Akashiriki. Bado kulevel kushindana hajafikia, anatakiwa ashiriki kwanza apate uzoefu. Mashindano yale makubwa sana, kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa upate uzoefu mara nyingi. Kwa hiyo nadhani kwao wanajitengeneza vizuri, wanakuja vizuri. Ni kuendeleza kwa hiyo kiwango hiko, kwa sababu wanastahili kuwa pale. Na hii ndo salamu wanamtumia JKT Tanzania kwamba wenye ligi yao sasa wamerudi kwenye mashindano. Umeona taratibu ametoka kwenye ubingwa, kwenye nafasi ya kwanza ametolewa, amekaa nafasi ya pili, sasa hivi washamtoa iko nafasi ya 3. Simba akicheza kama akishinda maana anamsogeza tena yeye, kwa sababu yeye amecheza mechi nyingi, mechi 17 na pointi 28. Umeona hapo sasa. Kwa hiyo wenzake hao wanamalizia vipolo vyao, hivi vipolo vya wenzake kama watashinda ina maana anarudi hadi kwenye nafasi ya 4 au ya 5. Kama na huyu Singida anavyokuja na kasi yake. Kwa hiyo JKT inabidi akianza raundi ya pili aanze kwa gia kubwa zaidi kuhakikisha kwamba naye anapambana kubaki kwenye nafasi kubwa zaidi. Kuna vitu viwili nataka kusema. Cha kwanza,
Singida walitaka kumuua Beno Kakolanya. Magoli 4 yote ni mashuti. Yaani penalty shuti, goli lofuata shuti. Shuti, afu jingine na shuti. Walidhamiria ubaya. Hakuna jambo lingine lolote. Kingine. Tulishaambiwa sisi na Masau Bwire. Msimamo wa ligi umeprintiwa. Gumu kwenye nguzo. Umewekwa kwenye nguzo za kutosha. Hivi vingine tunavyoviona sasa hivi. Hawitambui. Hawitambui. Na bora asivitambue sasa vitawaumiza. Lakini Meki ndo anaulizwa maswali magumu zaidi katika kuinusuru Mbeya City. Unaona Meki anaulizwa maswali magumu sana. Magumu sana hasa safu yake ya ulinzi. Mbona kuna magoli yamefungwa ni ya ukosa, yani nidhamu ya ulinzi haikuwepo. Kabisa. Lakini unajua zile attempts ambazo zilikuwa ziko katika close range, wale jamaa zote wali block. Unajua ukitazama yale magoli amefungwa kutoka haya mawili tunaweza kusema sawa. Haya mawili mengine yani ni unaona kabisa penalty. Penalty lakini ndo nani mpaka refa awe kaona mapungufu ya kiulinzi. Refa mpaka awe kaona. Kwenye yale magoli ambayo amefungwa, nafikiri goli ambalo unaweza ukalaumu safu ya ulinzi ya ili waweze ukalaumu sana walinzi, lakini ni goli la pili ambalo alifungwa Mosi. Alifunga Mosi. Ukijaribu kuliangalia goli la pili ilikuwa ni mazingira ambayo mabeki 3 kwa watu 5. Goli moja katika 4 na wale washapata moja mechi ingeisha 1-1. Kwanza kulikuwa na namba kubwa ya wachezaji wa Singida ambao walikuwa wanaenda kwa attempt, lakini walimwachia gap kubwa sana Lamine kokota mpira kutoka mpaka kama mnamlaumu kwa goli moja na wao walishapata moja. Mechi imeisha 1-1. Mechi imeisha 4-1 bwana. 1-1 hivi.